Maigizo, si unajua ni uigizaji. Unaigiza nini? Unaigiza matendo. Na matendo ambayo wakati mwingi yanaigizwa ni matendo ambayo yako katika nini? Jamii, matukio ya jamii. Yaani matendo haya ambayo yanaigizwa katika maigizo yametokana na nini? Jamii, hapo kwenye jamii. Lakini sasa yanaigizwa mbele ya hadhira. Mbele ya hadhira au mbele ya hadhira pale jukwani, mahali inaweza kuwa ni mahali tofauti, mbele ya jukwaa, sehemu inaweza kuwa. Kwa hivyo wakati unaeleza kuhusu maigizo lazima useme uigizaji wa vitendo mahali maalum. Kwa hivyo kuna kuigiza vitendo. Na utaje mahali nini? Maalum. Muhimu ni kutaja vitendo na mahali. Na wakati wote lazima uwepo na nini? Hadhira. Na hadhira ni wale wasikilizaji. Wanaweza kuwa wasikilizaji au watazamaji. Kwa mfano sasa hivi wakati nakufunza, nyinyi ndio hadhira yangu, si ndio? Mnanisikiliza na pia labda mnatazama yale naandika. Na mchezo ukiigizwa wakati mwingi ukienda pale kwenye chumba cha mankuli, utapata pale mbele kuna hadhira ambayo inamsikiliza labda kasisi amekuja au mhubiri, si ndio? Kwa hivyo mtakuwa nyinyi ndio hadhira. Kwa hivyo katika maigizo, matendo haya ya kiigizo lazima kuwepo na hadhira. Yaani lazima kuwe na wasikilizaji. Na maigizo haya huwa na dhamira mahususi. Dhamira mahususi. Na dhamira yake inaweza kuwa ni kuonya. Inaweza kuwa ni kuonya. Inaweza kuwa ni kukenjeli. Pia inaweza kuwa ni kufahamisha. Hebu unakumbuka wakati unaangalia mchezo wa kuigiza au maigizo yoyote kwenye jukwaa, unaangalia dhamira ni gani? Dhamira ya maigizo hayo ni yapi? Je, yametolewa pale kukuonya wewe au kukupa ujumbe fulani mahususi? Kwa mfano wakati kuna maigizo kanisani, wakati wa Krismasi, mnaigiziwa kuhusu nini? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, si ndio? Na sasa hapo dhamira ni gani? Kukufahamisha, si ndio? Na pia wale ambao wameona kabla ni kukukumbusha, si ndio? Lazima ukumbuke hiyo dhamira. Kwa hivyo tusome yale maigizo. Vijana ndio baba, mama ni wasichana. Baba na mama. Baba na mama. Anzeni tena, baba anaita. Mama na ndutu. Mama na ndutu, We. Soma. Si mtu anaitwa hivyo, si ni maigizo? Ni kuigiza, si ati mnasoma ni kama sentensi. Vijana, soma. Anaita. Mama na ndutu. Mama na ndutu. Labeka mume wangu. Unasema mama, labeka mume wangu. Mama, labeka mume wangu. Baba, njoo hapa tuzungumze. Mama, napika. Baba, usiniambie upuzi. Njoo hapa mara moja. Mama, ninakuja. Hadi kulikoni mume wangu? Baba, mtu akatae wito, ukataa aitiwalo. Mama, Baba, mimi nakuita kisha unatafuta udugu bila kuita mtoto wangu. Mama,
naomba radhi Baba na Dutu. Baba, baada ya kunyamaza kitambo, Mama na Dutu, hebu sikiza. Mzee Kasongo anamtaka mitio awe mkewe. Mama, lakini yule ni mzee aliyekonga. Baba, kuna ubaya gani? Mzee ni mgonjwa. Mama, naona mume wangu humtakii mema mwanangu. Baba, acha ushamba nibie. Mtoto mwenyewe amekuwa mtu mzima. Anataka akate paka apatie mimba hapa kwangu. Mama, uendi aolewe na kijana mwenzake? Baba, haiwezekani sasa. Mama, kwa nini? Baba, nimepokea mahari tayari. Mzee Kasongo amenipa shilingi 20,000. 20,000. Kwa nini? Mbona ni pesa nyingi? Ni kidogo? Kwani mtu anapaswa kulipiwa ngapi mahari? 50, 60? Na ng'ombe? Kwa hivyo ukiangalia yale mazungumzo, tuangalie mazungumzo kwanza, tutazungumzia mambo ya mahari baadaye. Hata 50 na 60, nani atalipiwa hizo? Hizo ni kidogo sana. Haya, tuendelee. Ngoja, hayo tutazungumzia wakati wa tukitoka nje. Kwa hivyo hapa ukiangalia maigizo haya yanahusu nini kwa jumla? Naam. Baba anataka kupatiana mtoto wake, lakini mama anapinga. Vizuri. Kwa hivyo ni kuhusu ndoa. Si ni ndoa? Na hapa hii ndoa inaonekana kuwa ni ndoa ya lazima. Kwa sababu si analazimishia, anasema anataka mtoto wake aolewe kwa nini? Anaogopa asipate nini? Sipate mimba. Kwa hivyo tukio ni kuozwa mapema. Ni mzee anaozwa mapema, ni mtoto. Si ni mtoto? Anaitwa nani huyo mtoto? Nandutu, si ndio? Aya, tumezungumzia tukasema kuwa maigizo haya yana lazima yaigiziwe mahali fulani. Mahali hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani. Vizuri. Si ni nyumbani kwao? Wako pale nyumbani, ndio maana namuita yule mama. Wako pale nyumbani. Kwa hivyo dhamira ya maigizo yenyewe ni kufanya nini? Dhamira. Dhamira ni kuoza. Inapaswa kufanya nini? Kwa sababu hujakutahadharisha, inapaswa kufanya nini? Inakufahamisha, si ndio? Inakufahamisha jinsi ambavyo wazazi wengine wanataka kuwaoza watoto wao nini? Mapema. Pia angalia, kuna maelezo yale yako kwenye mabano. Kuna maelezo kama kwa mfano anaita baada ya kunyamaza kitambo. Si unaona hayo maelezo? Hayo ni maelezo ambayo wakati mwingi ukiandika yanaandikwa pale, kwa mfano kuelezea ishara, mambo ambayo huwezi kuona, si ndio? Ishara unaweza kuweka kwenye mabano. Vitu yani ambavyo huwezi, ili kuelezea zaidi, kupanua zaidi yale maelezo. Kwa mfano anaita, si unasikia sana anaitwa? Haya, pia baada ya kunyamaza kitambo tunaambiwa ni muda mrefu, ni maelezo ya kando, si ni sawa? Lazima ukumbuke mambo hayo.